Kuna dini nyingi, kuna mila nyingi, kuna mapenzi ya watu tofauti tofauti. Mimi nimekuchagulieni Uislamu. Ile tabia ya kukubali nitakavyo mimi ndo Uislamu. Iwe ndiyo dini yenu. Wa huwa dinu almardiyu alladhi. Wa huwa dinu almardiyu. Hii ndiyo dini iliyoridhiwa. Imeridhiwa na yeye Allah. Mtu kukubali kuyafuata ya muumbaji. Huwa dinu almardiyu. Ndo dini iliyoridhiwa. Alladhi, hii ndiyo dini ambayo la yakbalu Allahu dinan siwahu. Allah mwenyewe hakubali dini nyingine yoyote miongoni mwa dini zote zilizopo duniani. Hakubali dini nyingine zaidi ya Uislamu. Lakini dini ziko nyingi. Uyahudi ni dini ina wenyewe. Wanaipenda sana wenyewe. Ukristo ni dini lakini ina wenyewe na wanaipenda sana wenyewe. Kuna Uhindu, Buddha, alimradi dini nyingi zipo. Kila watu wamejiwekea utaratibu na wanajaribu wenyewe kutunga sheria zao za kuubana watu wabaki kwenye utaratibu, lakini yeye Allah anasema kuwaambia waumini kawatimizia dini yao ishatimia, na neema zake za kuwapangia sheria ili wakae katika mila yao zimetimia, na Allah atakuwa yuradhi na mtu yoyote endapo atakuwa kajichagulia Uislamu ndio iwe dini yake. Ikhtartu lakumul islama dinan. Nimekuchagulieni nyinyi waja wangu Uislamu ndio iwe dini nzuri kwenu nitakayoipenda mimi. Mimbainil adiani, ukilinganisha na dini nyingine zozote zilizopo duniani. Wa huwa dinul mardiyu, na Uislamu ndio dini iliyoridhiwa. Alladhi la yakbalu Allahu dinan siwahu. Uislamu ndio dini ambayo Allah hakubali dini nyingine yoyote zaidi ya hiyo. Lakini muelewe duniani dini ziko nyingi, na kila dini ina wenyewe, wanaipenda, wanailinda, wanaiendeleza. Wewe kama una akili yako timamu ndio unapaswa uchague katika dini nyingi zilizopo ipi muhimu na bora zaidi. Itakuwa ni kazi kwako. You are free to choose whatever you like. Uko huru kujichagulia utakachokitaka mwenyewe. Lakini uhuru wako hauko kamili kama uhuru wako utautumia kuchagua kitu sicho kinachokubalika. Huyo bwana mmiliki wa siku ya malipo haielewi kazi iliyofanywa kwa mujibu wa dini nyingine yoyote zaidi ya Uislamu. Wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu. Allah anasema yoyote atakayejichagulia dini isiyokuwa ya Uislamu, mila isiyokuwa ya Uislamu, mambo yake yakayafanya kwa utaratibu mwingineo katika taratibu zilizopo duniani, falani yukubala minhu, mtu huyo mambo yake anayoyafanya hayatokubaliwa mbele ya Allah siku ya hisabu, siku ya mkusanyiko mkuu. Wa huwa fil akhirati minal khasirin. Na kwa maana hiyo, ingawaje kaishi muda mrefu duniani, kafanya mambo mengi sana, mengine makubwa makubwa, lakini madam hayakuwa katika utaratibu wa Uislamu, kwenye mila ya Uislamu, hayatokubaliwa kulipiwa malipo. Kwa maana hiyo, ingawaje mtu huyu alifanya mengi, kawafanyia watu mengi, pengine alikuwa kiongozi, kawatumikia wananchi kwa muda mrefu, lakini endapo hakukaa katika Uislamu kwa ujumla, hakubaliwi kazi zake alizozifanya. Na madam hazikukubaliwa kazi zake zote alizozifanya, wa huwa fil akhirati la minal khasirin. Akhira, atakuwa ni katika watu waliokula hasara. Maana ya kula hasara mnajua nyinyi. Alikuwa na mtaji mzuri, rasilimali za kutosha, lakini finally vyote havikumsaidia kitu, hakuvipatia faida. Kwa hiyo ishi sana, fanya mengi, tumika sana, saidia watu, lakini kama utaratibu wa dini yako, maisha yako na utaratibu wa ibada zako uko nje ya procedure za Kiislamu, Allah haridhiki na wewe. Na hatolikubali lolote utakalolifanya, hata kama ukasema unalifanya kwa ajili yake. Yeye ana utaratibu wake wa kukubali kazi. Kazi yake lazima ifanywe kwa utaratibu fulani. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Leo nimekukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaikum ni'mati,
na nimekutimizieni kuanzia leo neema zangu, waraditu lakumul islama dina, na nimeridhika nanyi waja wangu wanadamu endapo Uislamu ndo utakuwa mwenendo wenu. Mkichagua Uislamu nimeridhika na nyinyi na nitakubali kila mtakachokifanya. Lakini nje ya Uislamu siko radhi na nyinyi na sitokubali chochote mlichokifanya. Aya inamalizia kwa kurudi kule kule kwenye mambo ya tashri'a, sharia zilizowekwa za halali na haramu. Famani turra, pamoja na kuwa mmeharamishiwa hivyo vitu vyakula vilivyotajwa hapo, lakini famani turra, atakayetozwa nguvu, fi makhmasatin, kwenye njaa inayotishia usalama wa maisha yake. Ghaira baghin wala adin, aya moja imesema, si kwa sababu anajipanga kuchupa mipaka. Na mwingine atakuwa anaishi kwenye mazingira ya kwamba nyama ya ng'ombe ipo tena akachinjwa kwa halali, ya mbuzi imejaa, samaki wapo tele, lakini anasema lazima kitimoto nitakula. Kwani ana tatizo gani? Kwani hao wanokula si binadamu? Wamepatwa na dhara gani? Ye mtu anajijaji mwenyewe kwa vielelezo vyake vya akili. Ana ubaya gani kwani? Mabaya mangapi yanafanywa? Mwingine mtu jeuri, basi naye anafanya. Vitu vilivyotajwa halali vinavyoridhiwa vipo, havijamtosha, anasema lazima na hichi nitatumia. Huyo ndo mtu ambaye baghin, katoka katika utaratibu kwa makusudi, hakuna kilichomsindikiza yeye atoke katika utaratibu, atumie kitu kilichokuwa kimeshatangazwa cha hichi ni cha haramu. Famanitura fi makhmasatin, atakayetezwa nguvu kwenye njaa kubwa inayotishia usalama wa maisha yake. Ghaira mutajani fili ithmi, sio yule mtu aliyejipanga hasa, aliyejiandalia hasa mazingira ya kuvunja sharia na kufanya dhambi. Fa inna Allaha ghafuru rahim, hakika Allah anakuwa ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehema. Yani faman alja'athu ad-darura, mtu ambaye dharura imemsukuma, ikampelekea dharura yake, ila tanawuli shay'in min al-muharramat, dharura yake ikampelekea hana jinsi, hana namna ila atumie vile vitu vilivyoharamishwa, chengine cha halali hakipo. Yuko kwenye mazingira ya njaa, kastahamili we, lakini cha halali hajakipata. Njaa sasa inatishia maisha yake, lakini hapo mbele yake kiko katika kile vile vya haramu. Huyu mazingira yanamlazimisha ale hicho cha haramu, lakini hakujiandaa kufanya makosa. Hajasema hata kama itakuwaje, lakini mimi nitakula. Mazingira yamemforce afanye hivyo. Atatumia yeye minal muharramati almadhkura, katika hivi vitu vya haramu vilivyotajwa. Fi majatin, lakini awe yuko katika hali ya njaa, njaa iwe imemsukuma kufanya hivyo. Hala kaunihi, tena njaa yenyewe yeye awe kuwa kwake na njaa huko aliko, ghaira mailin ila alithmi, hana nia ya makusudi ya kutenda dhambi, kama wanavyokuwa na nia ya makusudi ya kutenda dhambi watu walio huru, vyakula wanavyo vya kutosha, lakini wakaacha vyote vile vilivyokuwa vya halali na wakatumia vya haramu kwa makusudi. Huyu hayuko hivyo, ana njaa, kile cha halali cha kuzima njaa yake hakipo, mbele yake kipo hicho cha haramu tu. Huyu yeye anakuwa hana kosa. Ghaira mailin ila alithmi, sio yule mtu aliyepania hasa kufanya dhambi. Wala mu'tamidin lidhalik, wala mtu ambaye kwa kusudi kakusudia afanye dhambi. Huyu anakuwa hana kosa. Fa inna Allaha, hakika ya Allah, la yuakhidhuhu, hatomtia hatiani, hatomuadhibu, biaklihi, kwa kula hicho kitu ambacho ni haramu. Lianna ad-darurati, kwa sababu yale matukio ya dharura yakitokea kwa mtu au watu, tubihu
Almadhururati, kuna halalisha vile vitu ambavyo almahdhurati vilivyokuwa vimekataliwa. Dharura inatengua ile haramu au marufuku. Kwa hiyo jambo haramu au marufuku. Lakini sasa hili lilokuwa la haramu ndio litakaloleta faida. Maana lile jingine la halali halipo, kwa hiyo hapa inakuwa dharura inachukua nafasi yake. Mazingira, mfano wa mazingira, kwa mfano inamkinika sana mtu anasafiri, ni mtu mwenye uwezo wake, ana afya tele, pesa anazo, mzima wa afya haumwi, lakini anasafiri kwa ndege. Kaondoka hapa eneo moja anaenda eneo jingine. Ndege ni kitu walichotengeneza wanadamu, aeroplane. Pia kwenye kichata injini imefeli, kaanguka. Alikoanguka, kaanguka maporini huko, hakuna viambo. Na pengine ni nchi kama yetu. Kitokea ajali ya ndege, baada ya wiki moja watu ndo wanatafuta, wanagundua iliangukia wapi. Sasa wewe wiki nzima hujapata rescue. Hujaokolewa. Kama umeanguka na ndege, wewe huna chakula cha akiba, huna maji ya akiba. Pengine boksi yako ya biskuti imepotea, huijui ilipo. Sasa huko wewe huna mshale, huna upinde, huna chochote. Chakula huna. Au uwe nacho ushakimaliza. Bado njaa sasa imekuandama. Hujashambuliwa na wanyama ukafa, wala kwa ndege hukufa. Imefika chini na wewe ukasevu. Sasa utafanyaje? Umekuta nyama kafa mwenyewe. Au yule aliyopigwa pembe na mwenziwe. Au nguruwe. Sasa wewe hapa hichi kilicho karibu utumie ili kujinusuru usife kwa njaa. Yani hii mtu kujiua mwenyewe pia ni kosa kwenye dini. Wala taktulu anfusakum inna Allah kana bikum rahima. Msitengeneze mazingira ya kujiua wenyewe. Pia ni kosa, huruhusiwi kujiua mwenyewe. Allah ni mwingi wa rehema kwenu. Kwa hiyo tengeneza mazingira ya kunusuru maisha yako. Punguza njaa. Sababu kama ndo uko kwenye mazingira ya porini, unahitaji uwe na afya. Utakurupushwa na mnyama mkali upate kukimbia. Njaa ikikuzidi shekhe, utabaki simba unamtolea macho hivi hivi. Haya, njoo unimalize. Kwa hiyo kuna mazingira yanakulazimisha wewe uondoe ule utaratibu. Kama haya. Na kama ingekuwa kitabu hiki hakitoki kwa Allah, na sharia zimekuwa si za uadilifu, sharia hii ya kwamba mmeharamishiwa hichi na hichi ingebaki hivyo hivyo, ingeonyesha si sharia halali. Aliyetunga sharia hii hajui, hakuzingatia mazingira mengine. Lakini elewa kwamba Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Kaharamisha hiki na hiki na hiki. Kaangalia yanaweza yakamtokezea huyu niliyemharamishia mazingira. Yatakuwa ni magumu kwake. Uelewe kitabu kimeletwa na mjuzi wa yote. Akajua kuna mazingira nikiwacha hivi hivi sharia itakuwa sharia hii inawadhuru wengine kwenye mazingira fulani. Kwa hiyo hayo mazingira fulani pia yamezingatiwa, yakawekwa hapo. Ujui kwamba hichi kitabu kinatoka kwa mjuzi wa yote. Ahkamul Hakimin. Inafahamika? Kwa hiyo sharia ipo ya masala ya vyakula, mmeharamishiwa hiki na hiki na hiki, ila kwa utaratibu huu. Na baada ya hapo atakayekuwa ana dharura, basi hata hivi anaweza akatumia. Kuna hadithi nimeshaitoa hapa katika darasa zilizopita, si vibaya nikairudia tena. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi ambayo ameisimulia Abi Huraira radhiallahu anhu, kwa kumsikia mtume wa Mwenyezi Mungu akasema, innal halala bayin wal harama bayin. Vitu vyote vya halali vimebainishwa na vitu vyote vya haramu vimebainishwa. Vile alivyovitaka Allah kukuhalalishieni, kaviandika hasa kuwa ni halali, mmehalalishiwa.
na alivyotaka kukuharamishieni kaviandika kuwa ni haram na kavifafanua. Wa bainahuma umurun mushtabihatun, lakini baina ya halali na haram kuna mambo mengine hayakuainishwa yakawekwa huku wala huku. La ya'lamuhunna kathiran minan nasi, watu wengi hawayajui hayo ambayo hayakuainishwa. Famaritaka shubuhati, atakayeogopa hayo mambo yenye utatanishi ambayo hayakuainishwa kuwekwa huku wala huku, na wewe uyaheshimu hivyo hivyo. Tunasema mbona ili halikutajwa, inakuwaje sasa hapa? Na mtu hapa wa Unguja mjini ana pesa zake, sokoni wamejaa samaki, nyama ya ng'ombe, ya mbuzi, ya paa. Anajua hivi ni vitu safi halali vimetajwa. Lakini utamkuta vijiweni huko anajadili kuhusu buku, panya buku. Wapi kaharamishwa? Ha, ukimuuliza na wapi kahalalishwa? Inakuwa mechi kubwa. Au vijana wetu hawa maskani humo kempu wanabishana kuhusu kunguru, nyama ya kunguru. Halali, haramu. Wapi kaharamishwa? Na wapi kahalalishwa? Mtakula, haya kula. Sasa kwa nini ule kunguru wewe na kuku wapo? Njiwa wapo? Hichi kilichokuwa hakikutajwa, hakipo katika vilivyotajwa kwa halali, wala hakipo katika vilivyotajwa kwa haramu. Hivi ndiyo vipo vinajulikanwa. Lakini kwa nini usumbuke na hivi na vilivyo wazi vipo? Famanita kashubuhati, atakayeviogopa vitu vyenye utatanishi ambavyo havikutajwa. Faqad istabra alidinihi wa irdi, huyu kwa hakika kajitakasia dini yake na kachunga heshima yake, anajiheshimu. Kwa sababu vitu vya kutosha vya halali vipo vimetajwa, huvimalizi wewe. Na vya haramu vimeshaainishwa, unatakiwa uchukue tahadhari usitumie. Hivi vilivyonyamaziwa kimya wewe vinakuhusu nini? Viache. Dama yaribuka ila mala yaribuka, jambo ambalo unashaka nalo liwache, fanya lile ambalo unashaka nalo. Na pia Mtume amesema, inna min husni islamul mar'i tarkuhu ma la yanihi, hakika katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni yale mambo ambayo hayamuhusu akayawacha kama yalivyo. Sa famani taka shubuhati, mwenye kuyaacha mambo yenye utatanishi. Faqad istabra alidinihi wa irdihi, huwa kajitakasia dini yake na kachunga heshima yake. Huyo anakuwa ni mtu anayejiheshimu. Wa mawaka fi shubuhati, na mtu anayejitumbukiza kwenye mambo yenye utatanishi, yeye mwenyewe binafsi hana elimu nayo. Waka fil harami, anahesabika kisheria kajitumbukiza katika mambo ya haramu, kafanya kosa. Karai yara haula alhima, ni kama mfugaji anayechunga wanyama wake pembezoni mwa shamba linalogharamiwa, lililohifadhiwa. Fayushi kwa ayartafihi, patatiliwa mashaka kwamba huenda wanyama wakamshinda, wakamponyoka, wakala mazao ya watu kwenye shamba ambalo mwenyewe anagharamia, katia mbolea, anamwagilia maji, kaweka walinzi na mambo mengine. Kwa hiyo wanyama wako usiwapitishe karibu ya shamba la mtu, watakuzidi, waingie, waharibu mazao ya mkulima. Mara nyingi mnasikia huko kwenye baadhi ya mikoa magomvi kati ya wakulima na wafugaji, wanagombana, wanafika kuuana. Kwa hiyo na hapa pana haki za huyu na haki za huyu. Wewe binadamu una mipaka umewekewa, usije ukakiuka mipaka. Kwa hiyo usije ukadhuru upande huu wala upande huu, ufuate utaratibu. Ndio maana aya ikasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islamu dina. Karai ni kama mchungaji au mfugaji, yara haula al-hima, anafanya shughuli zake za ufugaji, anapitisha wanyama wake kwa ajili ya kuwatafutia malisho pembezoni mwa shamba linalogharamiwa. Fayushi kwa anyartafihi, panachelewa kwamba huenda wanyama wakamponyoka na wakala kwenye shamba la watu. Ala eleweni enyi watu,
Likulli malikin hima. Kila mfalme ana mipaka yake kwenye ufalme wake. Wahima Allahi maharimuhu, na mipaka ya Allah ni yale mambo aliyoyaharamisha. Ala eleweni enyi waumini, inna fil jasadi mudghatan, katika mwili wa mtu mna kijipande cha nyama kidogo mno. Idha salahat, kinapotengenea kipande hiki cha nyama, salaha al jasadu kulluhu, mwili wote unakuwa umetengenea. Wa idha fasadat, na kinapoharibika kipande hiki cha nyama, fasada al jasadu kullu, unakuwa umeharibika mwili wote wa mtu huyu. Ala wa huwa al qalbu, eleweni kipande chenyewe cha nyama ni moyo wa mtu. Moyo wa mtu ukiwa mzuri, unazingatia mambo mema na unatoa maamuzi mazuri, huyu mtu ndo anaonekana ni mtu mwema mzuri mbele za watu. Lakini moyo wa mtu ukawa unazaa mawazo ya ukhabithi na ukorofi, mtu huyu ndo huonekanwa hivyo mbele ya watu, ni khabithi na mkorofi. Kwa hiyo watu watengeneze nyoyo zao, wawe na maamuzi mazuri, yawe yanakubaliana na yanaheshimu utaratibu, ili wawe ni wenye kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa wameheshimu utaratibu na wamefanya mambo yao kwa kumkusudia mfalme wa siku ya malipo na mmiliki wa siku ya hisabu. Faman yatura fi mahmasatin ghaira mutajanifin li ithmi fa inna Allaha ghafurur rahim. Yani, faman alja'athu ad-darura, yule ambaye itamsukuma dharura ila tanawuli shay'in min al-muharramati al-madhkura, akalazimika kutumia kitu katika hivi vitu vya haramu vilivyotajwa, fi majaatin, akiwa katika hali na mazingira ya njaa, hala kaunihi ghaira mailin ila al-ithmi, akiwa mtu wenyewe haja kusudia kufanya kwa makusudi dhambi, wala mutaamidin lidhalika, wala hajaliweka katika dhamira yake, katika akili yake, kwenye moyo wake, mimi lazima nitatumia kitu fulani siku moja. Mtu kama huyu ni dharura ndio iliyompelekea atumie hicho kitu. Fa inna Allaha la yuakhidhuhu biaklihi, Allah hata muadhibu kwa kula kitu cha haramu kwa sababu dharura imemlazimisha afanye hivyo. Li anna dharurati tubihu almahdurati, kwa sababu dharura inahalalisha vile vilivyowekewa mipaka au vikwazo. Aya ifuatayo inasema, yasalunaka madha uhilla lahum, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, watu wanakuuliza hasa wao wamehalalishiwa nini, ni nini kwao halali. Yasalunaka madha uhilla lahum, watu wanakuuliza wamehalalishiwa nini, nini kwao ni halali. Yani maana yake, yasalunaka ya Muhammadun, watu wanakuuliza ewe Muhammad, man ladhi uhilla lahum min almataimi walmaakili, wamehalalishiwa nini haswa katika vyakula, vitu vya kutumia kama chakula. Mataimi ni vyakula, walmaakili ni vyakula, ni vitu vyakula. Wamehalalishiwa nini katika vyakula haswa kwa ujumla, wanakuuliza watu. Kul, waambie, ni general statement, nini ni halali. Sasa tena sio watajiwe kimoja kimoja, na ansa ikaja hivyo hivyo, general answer. Kul, waambie, uhilla lakumu tayyibatu, kimsingi vitu vyote vizuri mmehalalishiwa. Tena ingekuwa kazi kubwa hapo, achukue buku na kalamu, waambie basi andikeni hivyo vya halali. Mehalalishiwa kunde, mpunga mpya, hata mpunga wa dukani, basmati imo, na hivi na hivi. Kazi kubwa tena ingekuwa katika vyakula. Hata wanyama kama ndo viteo wanauliza, ingekuwa kazi tena kubwa kwa mtume awaambie kimoja kimoja. Nyati katika wanyama wa porini, nyati, pundamilia, paa, swala, na nani na nani. Lakini ya watu wana akili na muongozo wameshapewa, wakenda ndani ya muongozo wanapata classification ya vyakula, wamejulishwa, wamepewa formula ya kujua kitu kibaya kinakuwaje na ubaya wake nini,
na kitu kizuri kinakuwaje na uzuri wake nini. Kwa hiyo nini haswa ni halali? Suala hilo jawabu yake uhilla lakum at-tayyibatu. Vitu vyote vizuri mihalalishiwa. Allah hakuwa na maana kwa hivyo alivyoharamisha kuwa na kuoneeni choyo. Ameharamisha kwa sababu si vizuri. Lakini vitu vyote vizuri mmehalalishiwa nyinyi mtumie. Yani yasalunaka ya Muhammadun, wanakuuliza watu ewe mtume wetu Muhammad. Maladhi uhilla lahum minal mataimi wal maakili. Wanauliza wamehalalishiwa nini katika vyakula. Kul waambie uhilla lakum at-tayyibatu. Kwa ujumla vitu vizuri vyote mmehalalishiwa. Nye mnavijua vitu vizuri. Kul lahum waambie watu ubiha lakum mumehalalishiwa almustaladhati, vitu vyote vizuri vyenye ladha. Wa ma laisa minha min khubuthin, na ni katika jumla ya vitu ambavyo havina kero yoyote. Mkivitumia havitokupeni madhara. Wa ma laisa minha bi khabithin, vitu ambavyo sio vibaya kwa matumizi yake mkitumia, vyote vimehalalishwa. Wa hurima, na mmeharamishiwa kula mustakdhirin, kila kilicho kibaya chenye madhara na nyinyi. Kalkhanafisi walfaarani wa ashbahuha, kama kwa mfano wa wanyama, ni wale wanyama ambao wana tabia ya kuwinda kwa kutumia makucha yao na meno yao. Wanyama wenye kurarua rarua, hawa mmeharamishiwa kutumia nyama zao. Tena wako wanyama, wako ndege ambao wanawinda kwa kutumia makucha yao ya miguu ile na madomo yao. Wanakuwa si wazuri kwa matumizi yenu kiafya. Msosia nao, kuna madege kule maeneo ya kanda ya ziwa, Mwanza Mwanza huko makubwa, kaona mapumbavu mapumbavu. Lakini kuna mtu anasema wale kule wanaitwa wataalamu wa mazingira, wale ndege wanakula kula vitu vibaya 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 vibaya. Kuna mtu anasema akamuona ndege yule, mtu kwenye kulateni la kutilia udhu kavua saa yake akaiweka pale kwenye kulateni anatia udhu. Likaja lile ndege likaichukua ile saa likaimeza. Saa ya gharama mwenyewe anaitaka ya bei mbaya. Ah, watu wakakurupuka kumfukuza wakampiga. Basi kitendo cha kutafutwa yule ndege ili ipatikane saa, atakuja kupatikana ndege walipomchinja saa nyanga nyanga. Ishakuwa digested. Sasa saa bodi ya chuma shekhe, kala ndege muda mfupi tu imeharibika tumboni. Wewe una imagine nyama yake ndege huyu inakuwa supu nzuri. Ana material huyu sio halali, sio mazuri kwa mwanadamu. Kwa hiyo hafai. Mkubwa ana nyama nyingi, lakini wewe ukila wewe utakufa. Ana sumu. Sasa wewe uhalalishiwe kwa kuwa mkubwa tu ana nyama nyingi. Lakini kuna wengine hata ukitumia madhara yake huyaoni papo kwa papo, lakini unadhurika tu taratibu. Na kila kinachomdhuru mtu kidogo kidogo, si ruhusa mtu kukitumia. Hata kama tumbaku inakudhuru kidogo kidogo, lakini kama ilikuwa uwe ni mtu strong kwa muda wa miaka 80, ukitumia tumbaku strength ya mwili wako inapungua. Unazeeka kuanzia miaka 40. Hata ufike ile ile 80, lakini huwe mtu unakuwa ni mzigo tu kwa watu wengine. Lakini unaona vidingi vingine, dingi lakini bado anatroti, anafanya mazoezi kwa sababu anachunga afya yake. Wewe utakuwa ni mtu upo hujafa, lakini una matatizo mengi yamechangiwa na wewe mwenyewe tabia yako kwenye matumizi ya vyakula, vinywaji na mambo mengine yaliyoharamishwa. Kwa hiyo kila ulichoambiwa haramu, maana yake kina madhara na wewe. Ndio maana kikapigwa marufuku. Hupendelewi wewe ujidhuru.
Na kila kilichoambiwa halali, maana yake kina faida na wewe hakina shaka, hicho safi wewe tumia. Sio inafahamika eh? Kwa hiyo kulikuwa kuna general knowledge imetolewa. Watu wameuliza hasa sisi tumehalalishiwa nini? Wakaambiwa mmehalalishiwa vizuri vyote, lakini vibaya vyote mmeharamishiwa. Kwenye mchanganuo pametajwa hapo hichi na hichi na hichi. Lakini sasa taaluma fiki ya kutaka kujua undani wa msingi wa kuhalalishwa kitu au kuharamishwa kitu, kilichohalalishwa maana yake ni kizuri safi, na kilichoharamishwa maana yake ni kibaya kina madhara. Elewa hivyo. Kutokana na muda, inshallah tuwekee hapa. Tutakuja kuendelea na aya hii katika darasa ijayo biidhnillahi ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Allah, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Hurrimat alaikumul maitatu. Mumeharamishiwa nyinyi kula mnyama aliyekufa mwenyewe. Ana madhara huyo. Maana hajasafika. Kama kala sumu imo ndani ya damu yake, alipokufa ile damu huwa haimwagiki, ndio imo mle mle mwilini, na masumu yake yote yamo. Kwa hiyo akifa mwenyewe na damu yake ikabaki mwilini, anakuwa ni haramu. Wa damu, na mmeharamishiwa ile damu kuwa ni mbaya, ni muhimu kwa maisha yake yule kiumbe. Lakini kumchinja ndo unaimwaga haraka haraka itoke, ibaki nyama safi kabisa. Lakini hata ile damu yenyewe ukiikinga wewe pahala ukasema inafaa kwa chakula, ile si halali, mbaya kwa mwanadamu, ina madhara. Sasa kwa mwenye kutaka kufanya research, afanye tu research kwa wakati wake, aangalie side effects za matumizi ya damu mbichi. Walamul khinziri, na mmeharamishiwa nyama ya nguruwe. Watu wanafanya ubishi wakashindana na mihadhara wakaweka. Lakini kwa kimsingi, fanyeni research, mugundue nyama ya nguruwe madhara yake kwa matumizi ya mwanadamu. Wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, na ni haramu kula kitu takilichochinjwa lakini kimechinjwa si kwa ajili ya Allah. Hapa watu wanaweza wakajenga hoja, hichi kimechinjwa. Kama hoja yenu ni kuchinja, hiki kimechinjwa, huyu ng'ombe kachinjwa. Hasa kutokuja kutajwa jina la Mungu tu ndo kaharibika. Ndio masala ya discipline, adabu. Yeye mwenyewe anayehalalisha na hili kaliingiza, akasema na huyu simtaki, nyinyi msile. Sasa wewe kama umemwamini Mungu na unajua mambo yako anayahifadhi, unategemea yeye ndo akakulipe hili lake yeye. Sema kama mnyama wangu na nyinyi viumbe wangu, nimekuidhinishieni mumle mukimchinja kwa jina langu. Mtakapomchinja si kwa jina langu, simtaki, msitumie. Sasa wewe tumia, fanya ubishi. Lakini ni katika masala ya discipline. Allah ndo malikul mulki, ndo mfalme mkuu. Kama tuna wafalme wetu, marais wetu, hata yeye ndo bosi wao. Na yeye pia wao walipaswa wamheshimu. Lakini rais wetu sisi anasema yeye anaongoza nchi, haina dini. Yeye hana dini. Huyu Mungu anataka watu wawe na dini. Nini hapa mmeambiwa? Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yeye anasema rais hana dini. Ana dili na watu wote, kwa hiyo yeye hana ubaguzi. Allah ana ubaguzi. Anasemaje? Raditu lakum ridha. Mnajua maana ya kuridhika? Nimeridhika na nyinyi ikiwa mmekubali kusalim amri, kuyafuata ya kwangu. Nje ya yale ya kwangu siko radhi. Sasa wewe unaenda akhera, huna radhi ya Mungu. Mungu hakuridhika na wewe. Una nafasi nzuri wewe kweli? Sasa wewe jipe wenyeji, jifanye muadilifu, na hawa wengine wape haki zao, maana Mungu kawanyima. Wewe ndo unaweza kuwapa haki. Wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, nimeharamisha mnyama wangu yoyote aliyechinjwa si kwa ajili yangu, pia ni haramu. Wal munkhaniqatu, na mnyama aliyetundikika, kafa kwa tanzi,
hafai. Wal mawqudhatu, na mnyama aliyekufa kwa kurembewa gongo au jiwe akafa kwa njia hiyo, hafai. Wal mutaraddiatu, na mnyama ambaye kafa kwa kuporomoka, kaanguka, kuanguka ikawa sababu ya kifo chake, hafai. Wanatihatu, na mnyama aliyekufa kwa kupigwa pembe na mnyama mwenzake, hafai kwa matumizi ya binadamu, mu'min. Wama akala sab'u, na pia hafai mnyama aliyeliwa na nyama mbwao. Ila ma dhakaitum, isipokuwa wanyama hawa wale walio halali, mtakapowapata wakiwa hai na mkawachinja, wakasafika nyama zao kwa kuwachinja. Wama dhubiha ala nusubi, na pia mmeharamishiwa kula mnyama aliyechinjwa kwa kukusudiwa Mungu wa bandia, sanamu au jini au mzimu au chenginecho, pia na huyo anakuwa hafai. Wa antastaksimu bil azlam, na kuangalia mambo yenu ya baadaye kwa njia ya ramli mmeharamishiwa. Dhalikum fiskun, yote haya kwenu nyinyi ni mambo yanayokutoeni katika nidhamu ya utii, ni uchafu wa tabia, ni uasi kwa Mola wenu. Al-yawma, leo. Ya isalladhina kafaru, wale waliomkufuru Mungu wote wamekata tamaa, min dinikum, na kuiweza tena dini yenu, hawaiwezi tena hii. Ipo watajitahidi, lakini kama waliojitahidi kuzima jua kwa midomo, wako wamekusanyika hapo Ulaya, Marekani na wapi, wanalipuliza jua fuu lizimike. Haiwezekani, haimkiniki. Kwa hiyo na haki ya Allah imekuja, batili haitokaa juu tena na haitorudi. Al-yawma yaisa alladhina kafaru min dinikum, hii imekuja kwa sababu watu walikuwa wamepania kuidhibiti isije juu kabisa dini, na huyo mtume mwenyewe wamuue, walijua akishinda huyu atai over power dunia nzima. Lakini kuanzia siku hii Allah akatoa dhamana, kuanzia leo makafiri wote washakata tamaa na kuiweza dini yenu. Fala takhshawhum, kwa hivyo msiwaogope makafiri. Wakhshawni, na mniogope mimi Mola wenu, mimi ndo nilokuumbeni nyinyi na wao, msiwaogope wao, niogopeni mimi. Waliambiwa watu katika uwanja wa Arafa pale, mtume na masahaba wake, wasiwaogope makafiri. Na walipambana kiume mpaka huku Afrika ya Mashariki dini ikafika. Sisi tunajinasibu Waislamu kwa sababu watu walifanya kazi ya kuifikisha hiyo dini. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimeikamilisha dini yenu, leo nimekukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na leo nimekutimizieni neema zangu. Wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhika kwenu endapo mtakaa kwenye mwenendo wa Uislamu. Nje ya Uislamu Allah hayuko radhi na mtu, wala hayuko radhi na anayoyafanya mtu. Famanidturra, atakayetezwa nguvu, fi makhmasatin, kwenye mazingira ya njaa. Ghaira mutajanifin liithmin, sio mtu aliyejipanga hasa kufanya dhambi, aliyesongwa na njaa. Fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah kwenye mazingira hayo anakuwa ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehema. Yasaluna kamadha uhilla lahum, wanakuuliza wamehalalishiwa nini. Qul uhilla lakum at-tayyibatu, waambie mmehalalishiwa vizuri vyote vyenye faida. Wama allamtum min aljawarih mukallibina tuallimuna hunna mimma allamakumullah, na pia mmehalalishiwa wanyama muliokamatiwa na wanyama wenu muliowaelimisha yale aliyowaelimisheni nyinyi Allah. Fakulu mimma amsakna alaikum, kuleni hao wanyama ambao mumekamatiwa na wanyama wenu muliowafunza. Wadhkuru smallahi alaihi, na wanyama hawa mkiwapata mliokamatiwa na wanyama wenu, wachinjeni na muwatajie jina la Allah. Wattaqullaha, na mumche Allah. Inna Allaha sari'ul hisab, hakika Allah ni mwepesi wa kuhisabu. Kwa leo inshallah tutaishia hapo.